kubali kusikia maombi yetu. Utubariki kwa neno lako. Ukitutia moyo kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuketi chini tafadhali. Wa Kristo wa kanisa la Emmanuel na Sokol, muniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sala Yesu. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu Kristo. Basi leo somo letu la kwanza, ikiwa ni Jumapili ya tatu wakati wa saumu. Somo letu la kwanza tumesomewa vizuri, sitarudia kusoma. Na ilikuwa somo ndefu kabisa ya Yeremia 38. Na inatukumbusha katika shamba ya Bwana mambo ni mengi. Sisi ambao tunaishi dunia hii, mambo ni mengi tunapitia. Hey, utafanyaje ndio tushinde ingawa tunapitia mambo mengi? Wakati mwingi unasikia maneno mengine, unaona maneno mengine, unafanya maneno mengine, mpaka unashangaa mambo ni mengi. Leo tunataka kuangalia kitabu cha Yeremia. Yeremia ni nabii hakuwahi kuoa. Kama ni wasabu tungepita Kipkesha. Kipkesha ni mtu hajawahi kuoa. Na kama ni Kaure ni mbaya sana. Mtu kama huyo hawezi kukupeleka kwa mahali koito. Hawezi kukupeleka, anaona huyu mtu mbaya sana. Kitu cha pili, Yeremia alihubiri miaka 40. Hata hakukuwa na mtu mmoja aliokoka. Kitu cha tatu, Yeremia alipitia hali ngumu sana. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba kwa hii dunia kuna mambo mengi tunapitia. Je, tutashinda tukifanyaje? Mengine yanapitia kutoka kwa jirani, mengine tunapokea kutoka kwa serikali, mengine tunapokea. Naye ni rahisi wakati mwingine kuvunjika moyo, ni rahisi kuona giza, ni rahisi kuvunjika moyo. Lakini je, tutajifunza kufanya nini? Leo nataka tuangalie watu wanne na maneno ambaye walifanya. Mwisho nitakuuliza, je, unataka kuwa kama nani? Jambo la kwanza, kwa hii dunia kuna watu kama Yeremia ambaye watasimama imara. Yeremia aliitwa akiwa na miaka 18. Akaambiwa ujumbe ambao unaenda kuhubiri ni ujumbe mkubwa sana. Watu wengi watakukataa. Akasema mimi ni mtoto. Akataka kutoa sababu, lakini Mungu akamwambia utaenda ufanye kazi yangu. Kwa hii dunia hata leo, nyumbani, kazini, hata kwa jamii, lazima kuna maneno umepitia. Je, utakuwa kama nani? Wa kwanza ni Yeremia aliyesimama imara. Kitu cha kwanza, Yeremia alihubiri neno aliyoambiwa. Na neno ambalo alikuwa akiambiwa ilikuwa inakataliwa sana. Aliambia wana wa Israeli hakuna haja kupigana na Babeli. Nyinyi mjipeane. Mjipeane, mkubali mshindwe. Mjipeane. Akaambia wale ambao watapigana na wakae kwa mji, wengine watakufa kwa upanga, wengine watakufa kwa tauni. Yeye, Yeremia, alisimama imara na kuhubiri neno la Mungu. Hata mimi naomba, penye huko, mambo yanaweza kuwa mengi, lakini Mungu akusaidie uwe kati ya wale wachache ambaye watasimama imara wakihubiri injili ya Yesu Kristo. Kitu cha pili, Yeremia hakuhubiri peke yake.
yeye alihubiri kila pahali na kwa kila mtu. Nataka nikwambie alihubiria mfalme, akahubiria wakuu waliompinga. Lakini yeye alihubiri injili sawa kwa kila mmoja. Sijui kama mmewaona makanisa siku hizi wanauza mafuta ya bei tofauti ya baraka. Iko ya 100, iko ya 50, iko ya 30 na iko na 10,000. Lakini injili ni ya kila mtu. Mwenye ako naye, mwenye hana. Mwenye ako chini, mwenye ako juu. Yeremia alihubiria wafalme, akahubiria watu wa chini. Hata sisi wiki ni wiki ya mama. Hebelea kila mtu, mwenye ako juu, mwenye ako chini, mwenye amevunjika moyo, ambaye ni mgonjwa, injili ni lazima ihubiriwe kwa kila mmoja. Ninaomba tusimame imara. Wengine wanahubiri kwa kuhubiri vile nahubiri, wengine wanahubiri kwa kuimba, wengine wanahubiri kwa kutoa, na wengine wanahubiri hata kwa kushuhudia na kutia moyo jirani. Leo naomba tusimame imara. Utabidia mambo, lakini simama imara kama Yeremia. Usitingizwe, hubiri injili. Jambo la tatu, endelea kusimama imara licha utapitia changamoto. Yeremia alipohubiri, wakasikia ujumbe, wakaenda kumtupa kwa kisima ambaye hakukuwa na maji, ilikuwa na matope. Lakini yeye alisimama imara. Na kuomba saa zingine unapitia changamoto, hata hakuna mtu atakuona, na saa zingine watu wanaweza kukushtuku, hawakuelewi. Jua mtu mwenye anasimama imara anapitianga changamoto. Ukiwa mama unaweza kuwa umeshtumiwa kwa uongo. Ukiwa mzee watu wanaweza kukuingilia hata kimakosa. Ninakuomba ujue ya kwamba watu ambao wanasimama imara kila wakati ni lazima wapitie changamoto. Ni lazima wapitie majaribu. Hata tunapohubiri sasa, kuna wengine wamepitia majaribu, wengine wameambiwa maneno. Lakini kwa neema ya Mungu simama imara. Na ukisimama imara na Bwana, Bwana atasimama pamoja nawe. Atakuinua, atakuponya na atakuguza. Hata unajua ukiwa mgonjwa majaribu yanaweza kuja. Wengine wanaweza kukuambia enda kwa mganga, wengine wanakuambia fanya hii. Lakini ukisimama imara na utegemee Bwana, Bwana atakuokoa, atakuponya na atakuinua. Majaribu yanakuja mengi. Shambani mwa Bwana minga kuna maneno. Hata nyumbani ukiwa Mkristo kuna maneno. Wale ambao watashinda ni wale ambao watasimama imara kama Yeremia. Na mwishowe, jambo la nne, Yeremia alimtegemea na kumngojea Bwana. Ninaomba haijalishi jenye unapitia, tegemea na ngojea Bwana. Kuna wimbo wengine tunaimbanga, kumtegemea Mwokozi kwa utaruka. Ninakuomba kwa neema ya Mungu, hata ukipitia changamoto ngojea Bwana. Wakati wake atakujibu. Ukingojea mwanadamu utapitia changamoto. Ngojea Bwana. At the right time yeye atakujibu. Bwana asifiwe. Hata Yeremia alipokuwa chini ya kisima, nafikiri alijiuliza, kwa nini nilikuwa na ubi? Kwa nini ningesimama imara? Si hata mimi singesema hii maneno. Angalia changamoto ambayo napitia. Lakini akasema hapana, nitamtegemea Bwana. Nataka nikuambie chenye unapitia, tegemea Bwana. Wakati Mungu atakubali, atakutana na mahitaji yako. Atakufungulia njia. Na Mungu ndiye mwenye uwezo. Kuna mama moja kwa Biblia alikuwa akipika chapati yake ya mwisho. Na alikuwa anaenda kusanya. Hata ukingojea Bwana fanya kitu,
Wanasema ninangojea Bwana na hakuna kitu la kufanya. Yeye alikuwa anasanya kunyako. Aende apige chakula ya mwisho ndio akufe, ilikuwa kiangazi. Kama ni wewe nani angekuwa? Wengi wangekuwa na malalamisho, wengine wangesema kwa nini hii shida imetupata? Mbona Mungu alituletea njaa? Mbona unga wangu imebakia mwisho? Lakini aliendelea kusanya kuni. Ninaomba hata kama unapitia hali ngumu, endelea kufanya kitu. Mungu anakutembelea kwa kazi ambayo unafanya. Usilalamike na kunungunika na kuketi chini, hakuna baraka. Baraka inatokea wakati mtu anafanya kitu. Ya pili, Mungu anatumanga wajumbe. Tulikuwa tunaimba kitabu, ashatuma wajumbe kuleta habari ya kutufurahisha katika saa. Ukiwa unasimama, Mungu atatuma ujumbe hata ikiwa ni mwisho. Hoya mama, Elijah akaja. Na ujumbe ambaye alikuja ni tofauti sana. Akamwambia niletee maji. Maji ilikuwa rahisi. Akasema maji nitakuletea. Akasema hapana, kabla hujalete maji, tengeneza mkate. Na ulete. Huyu mama akaanza sababu.